What's up my people, it's your boy again here, Buddy Malo. Tokipeno naweza niita season boy hapa hivi. I'm in the streets of Nairobi and nimekuwa matembea tembea nikapata na mrembo fulani hapo guys. As you can see, she's a beautiful lady. Na as we normally do guys, tunaingia mtaani kwa the streets, tunauliza just random questions about life and all that, so before that tuendele, labda nipatie muda kidogo aji introduce, then from there tuone vile itakuwa. Naje mrembo, poa? Uko poa? Wacha nisimame hii side hapo hivi ndio uonekane poa. Niko Buddy, niko na channel and we normally do street questions, okay? Yeah, so umesema unaitwa nani? Naitwa Biti. Biti, yes. Okay, so tunafanyanga street pranks, tunafanya random questions. So the moment nilipata nawe ndio na nipo, it's good. We do a video, then tuone vile itakuwa sasa. So before niendelee, you look so innocent, unaona unakaa innocent sana, so nitaka kukuuliza, first, are you dating? No, I'm not dating. You're not dating? Yeah. How old are you? I'm 19. You are 19 years. Yes. Hey, unakaa kaa like uko 12 years bana. I'm 19. You are 19 years, yeah? So, umesema how date? See date. Na at that age, I think inafaa kuona date. Mbona date? Ama have you ever been at broken? Ama ni aje, hebu niambie. No, sijai kuwa at broken. So like ujai pata ule mse unatakanga ama ni aje? Like I've not been in a serious relationship. Yeah. Yeah. Na tuseme in short, uje pata mse mwenye unatakanga, like bado unatafuta, si ndio? So nataka hivi, nataka face camera pale hivi, si ndio? Jua pale nje kuna wanaume wengi, wanaume wako poa na wanatafuta madem. Sasa na bibi kuna mse yako pale nje anatafuta type yako, unaona? So nataka hivi, uangalie tu camera and then now you useme tu unataka mwanaume aina gani? Unataka mwanaume aina gani? Msee anaweza jiintroduce pale wangu, okay, si ndio? Okay. Unataka mwanaume aina gani? Tell us. Like mwanaume like mimi ni mfupi. Yeah. Nahitaji mwanaume a bit tall. Yeah. Like mwenye ako caring. Yeah. Yako so much loving, you know. Yeah. Yeah. And akwetu understanding. Understanding. So guys, mwanaume kama uko pale nje, unajua wewe ni mrefu, si ndio? Wewe ni mrefu. Kuna mrembo hapa. Make sure umenifikia pale hivyo. Tuna vile takuwa nita connect na yeye by the way. Alafu akuwe God fearing, si ndio? Yeah. Akuwe loving, si ndio? Yes. What about unajua kuna mademu wanaangalianga color. Sio tall, dark au nini? Ama color kwako si lazima. Si lazima. Hey. Yeah. Bracket tu akwe msafe, si ndio? Okay. So guys, kama unajua pale nje na uko single, yeah? Kuna mrembo hapo hivi. Make sure you reach me through my number on my bio, then tuone vile itakuwa. So guys, kuna kitu kingine between. Unajua wanaume pale nje wanatafuta wale madem. Yeah. Who are very supportive, si ndio? And at the same time ule demu like akona doya akona na get, si ndio? Juu kuna ile kukua parasite, unaona? Like mwanaume mnapatana pale hivyo, and then unaanza kukula pesa kidogo, si wanaume tunataka ukipata dem like ukuja na pesa yako, mimi nikuja na yako, una get? Then tusaidiana, si ndio? So uko shule ama maybe unasoma ama ni aje? Yeah, nasoma. Yeah. Unasoma, si ndio? Yes. So unasoma nini? Briga. Nasomea wanahabari. Unafanya mambo na director? Hiyo ni intro iko gani exactly? Naitwa journalism. Journalism. We, karibu ni ngoe. Journalism. Yeah. Journalism, yeah? Yes. We. So very soon utakuwa maybe mtangazaji pale, si ndio? Yes. Mzee, wanaume. Hapa hivi kuna gold. Hapa kuna gold bana. Msilalishe. Make sure umefika pale kwa DM, then muni text hapo tu ni vile itakuwa manzee. Na mbona nini liku drive like kufanya journalism and not in other course? Like I have been following people like Victoria Rubadiri and Lilian Muli. Lilian Muli, si ndio? Yes. Wow. So ando wamekufanya like they've been inspiring you so much, si ndio? Yes. Okay, sawa. So guys, make sure kama uko interested fika pale hivyo, unidi him then from vile itakuwa. So okay, the thing is,
nimeweza kukuuliza ni nini kukutoa kwa mwanaume, like nini mwanaume anaweza fanya like ikakukutoa immediately, nini upendi like mwanaume akifanya, ama maybe dress code. Unajua maybe kuna mademu wanasemanga oh see the mwanaume ako na tattoo, oh demu ako na earrings, vitu kama hizo. Hebu niambie nini kukutoa kwa mwanaume. Like spendi mwanaume anaeka earring, tutakuwa wanawake wawili kwa nyumba. What? Yes. Are you serious? I'm serious. Hata kidogo utaki? No. Yeah. What else? Ingine like mwanaume ana make ear. Yeah. Mm. Nani atakuwa mwanamke kwa hiyo nyumba? So lazima kuwe kipara? No. Yeah. Anaweza kuwa na nywele. Mm. Like asikuwe ame plait. Yeah. Yes. Wewe wanaume, kama unajua uko pale hivyo umeka earrings, unalea nywele kubwa, it's a no to this lady here. Yeah. What about wale wase wa matatu nini, iko aje? It's okay. Yeah. Tatuu una shida nayo? Sina shida. Wewe. Ni sawa. Okay, what else? Ningine kwa nataka kuuliza. Okay, let me see. Wa. Okay, I think unajua what's happening right now. Sindio? Yeah. We are rejecting the bill. Mm-hmm. The finance bill, right? Yeah. So, the finance bill vile uliona itakuveva ikipita ama ikwaje? In short, are you rejecting the finance bill ama you accept it? I do reject. You do reject? Yes. Ebu angalia face camera pale hivyo, and then you say reject the finance bill. Okay, I do reject finance bill. You do reject, eh? Yes. Well, so in short, umekuwa kwa maandamano? Yes, nimekuwa kwa maandamano. So umerusha mawe kurusha? Yes, nimeosha kweli kweli. Wewe, chunga maskari wasikusikie. Ulirusha kurusha? Nilirusha. So okay, ebu tuambie, eh? Nini ungetaka Ruto afanye? According to wewe, so you are a Kenyan citizen, sindio? Yes. Nini ungetaka Ruto afanye, then like ukundoku at least relieved? I go to feed. I go again on Facebook. Did you root at angali if video? Like I go my address pale. Afanya aje? Kenya naweza fanya? The taxes. I reduce tax. Juu tunaumia. Nataka miss ni address face pale hivyo. Address Ruto direct. Aya, Ruto. Okay. Sema Mr. President. Yeah, hivyo, sawa. Mr. President. Director please, angalia. Okay. If you're listening to me. Anza tena. Yeah, Mr. President, if you're listening to me, yes. Tunaongelelea maneno ya taxes. Yeah. Wala inatuumiza. Sisi kama wasichana, you know, tuna depend sana kwa vitu vingi, which we can't survive without them. Yeah. So, wangalia our side. Yeah. Yes, hizo taxes reduce. Yeah. At least tupate kubenefit kidogo. Yeah. Yes. So Mr. President, hii ni yako, umeambiwa na msichana hapa hivi you need to amend everything na mambo itakuwa fresh zaidi. So guys, if you haven't subscribed to the channel, can you remember to subscribe so that anytime we upload any video you can always be updated. See you next time guys.